Mimi kama chairman ya region hii, nataka kuelezea wewe ya kwamba tumeamua region yote mzima tunatembea tukiongea na wananchi. Na nataka kushukuru wananchi hawa wote wamekubali ya kwamba tuungane. Na wewe rais tunakushukuru kwa kuunganisha Kenya hii. Mambo ya broad-based government, rais hapo ndio uliangalia na ukaamua ya kwamba Kenya lazima iungane. Mambo ya ukabila na vyama ipotee. Mimi nafurahia rais, waje nikwambie siku ya leo. Huyu Atandi huyu. Mwezi ya tatu mimi nimekuwa kule kwa constituency yake kumfanyia rambe. Na yeye alitaka akaambia watu saa ile nimeongea maneno ya kuambia Wajaluo muingie mfanye kazi na rais wa Kenya William Ruto. Atandi akasema ati Waruke wewe ni mtu mchinga sana. Kaniambia hivyo. Ati naweza ita vijana nilete petroli wa kuchome. Na leo tuko na Atandi hapa. Rais ulifanya vizuri kuleta Raila na ukaleta watu wote ya Nyanza. Na tutaungana tufanye na wao kazi ili tuendeshe inji yetu kwa mambo ya maendeleo.